Sura ya 31. Roho chafu. Malaika wa Mungu na malaika wa Shetani, yani roho wachafu, huelezwa dhahiri katika maandiko matakatifu, nao wamejihusisha katika historia ya wanadamu. Malaika watakatifu ambao wahudumia wale watakaorithi wokovu. Waebrania sura ya 1 mstari wa 14. Hudhaniwa na wanadamu kuwa ni roho za wafu, lakini maandiko hueleza wazi kuwa hawa sizo roho za wafu. Kabla mtu hajaumbwa, malaika walikuwako, kwa maana wakati msingi wa dunia ulipowekwa, nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wa Mungu walipiga kelele za shangwe. Ayubu sura ya 38 mstari wa 7. Baada ya kuanguka kwa mwanadamu dhambini, malaika walitumwa ili kuulinda mtu wa uzima kabla mtu hajafa. Malaika wanawazidi wanadamu, maana mwanadamu alifanywa mdogo punde kuliko malaika. Zaburi sura ya 8 mstari wa 5. Nabii husema, nikasikia sauti za malaika wengi pande zote za kiti cha enzi mbele ya mfalme wa wafalme. Malaika hawa walikuwa tayari ili mtendao neno lake na kusikiliza sauti yake wasiohesabika. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11. Zaburi sura ya 103 mstari wa 20 na wa 21. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Wao huenda huko na huko kama watumishi wa Mungu, huruka kama umeme, mbio yao ni ya ajabu. Malaika alionekana kwenye kaburi la Mwokozi, uso wake ulikuwa kama umeme, aliwafanya walinzi wazimie kama wafu. Wakati mfalme Senakeribu alipomkufuru Mungu na kutishia wana wa Israeli, malaika wa Bwana akatoka na kuwapiga washauri katika matuo yao, watu 135,000. Ezekieli sura ya 1 mstari wa 14. Mathayo sura ya 28 mstari wa 3, mstari wa 4 na mstari wa 2. Wafalme sura ya 19 mstari wa 35. Malaika wa Mungu hutumwa kwa kazi nzuri kuhusu watu wa Mungu. Kwa Ibrahimu walileta ahadi ya mibaraka huko Sodoma, kumwokoa Lutu katika ajali, kwa Eliya alipokuwa karibu kuangamia jangwani, kwa Elisha katika gari la moto na farasi wa moto alipozungukwa na adui, kwa Danieli alipotupwa tunduni mwa simba, kwa Petro alipofungwa na Herode ili auawe, kwa wafungwa wa Filipi, kwa Paulo kwa dhoruba kali baharini, kwa Kornelio ili kufungua mawazo yake yapokee Injili, kwa Petro kupewa ujumbe wa wokovu kwa mataifa. Hivyo ndivyo malaika wa Mungu wanavyowahudumia watu wa Mungu. Malaika walinzi. Kila mfuasi wa Kristo huwekewa malaika wa kumlinda. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao Bwana na kuwaokoa. Mwokozi alisema kuhusu watu wanaomwamini, malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu. Zaburi sura ya 34 mstari wa 7. Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. Watoto wa Mungu huzungukwa na hatari za mkuu wa giza ambaye halali, lakini wanahakikishiwa ulinzi kamili wa malaika ambao haukomi. Wamehakikishiwa hivyo kwa sababu adui mkuu anao wajumbe wengi hodari wasiosinzia wanaowakabili wana wa Mungu. Roho wachafu hapo mwanzo waliumbwa wakiwa malaika wema wasio na dhambi. Walikuwa wanalingana sawa na malaika wema ambao ni watumishi wa Mungu, lakini wale walioanguka na kuasi sasa wanafanya kazi ya kupigana na Mungu na sheria yake pamoja na kuwaharibu wanadamu. Waliungana na Shetani katika uasi wake na sasa wanafanya kazi pamoja naye kupigana na mamlaka ya Mungu. Historia ya Agano la Kale hutaja kuwapo kwao, lakini wakati Kristo alipokuwa duniani, roho au malaika hawa walijidhihirisha kwa hali ya juu kabisa. Kristo alikuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu, na Shetani alidhamiria kuutawala ulimwengu. Alikuwa amefaulu kusimamisha ibada ya sanamu pote palipowezekana, isipokuwa Palestina peke yake. Pale tu ambapo Shetani hakuweza kusimamisha ibada ya sanamu, Kristo alikuja akinyoosha mikono yake ya upendo, akiwaita wote wamjie ili wapate amani na msamaha wake. Majeshi ya mwovu pia yalifahamu kwamba iwapo kazi ya Kristo itafaulu, utawala wao utakwisha. Watu waliokuwa wamepagawa na pepo wachafu walielezwa wazi katika Agano Jipya. Wale waliokuwa wamepagawa na pepo hawakuwa na ugonjwa wa kawaida, na Kristo alitambua kuwa hawa ni wajumbe wa Shetani tu na wanawasumbua watu. Yule mwendawazimu wa Gadara alivyokuwa akijiharibu na kuharibu watu waliokutana naye, au
au nao, maana walikuwa zaidi ya mmoja, walitenda hivyo kwa msukumo wa hawa pepo wachafu. Hali yao ya majeraha na upotevu wa mawazo huonyesha dhahiri kazi ya mwovu Shetani. Mmoja wa mapepo hao alisema, jina langu la legioni, maana tu wengi. Marko sura ya 5 mstari wa 9. Katika jeshi la Kirumi, legioni ni kikosi cha watu baina ya 3,000 mpaka 5,000. Kwa amri ya Kristo, mapepo wachafu walimtoka mtu huyo, hali akiwa sawa, mwenye akili kamili, lakini pepo wale waliwaingia nguruwe, wakawatumbukiza baharini. Wenyeji wa Gadara, badala ya kuwa na shukrani kwa mponyaji huyu aliyemponya maskini huyu, wakamwambia aondoke kwao. Mathayo sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 34. Shetani akawazuia watu hao wasiupokee ujumbe wa Kristo kwa uchochezi, kwa kuwachochea wenyeji waone kuwa Yesu aliwatia hasara ya nguruwe wao. Kwa hiyo wakamwambia aondoke kwao, aende zake. Mathayo sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 34. Shetani akawachochea watu hao wasiupokee ujumbe wa Kristo kwa kuwachochea wenyeji waone kuwa Yesu amewatia hasara ya nguruwe wao. Kwa hiyo wakamwambia aondoke kwao, aende zake. Kristo aliwaruhusu pepo wawaharibu nguruwe kuwa kama kemeo kwa Wayahudi waliokubali kufuga wanyama hao wachafu kwa ajili ya uchumi. Kama Kristo asingewazuia wale pepo, wasingewaangamiza nguruwe peke yao, bali hata wafugaji wao pia wangetoswa baharini. Zaidi ya hayo yote, kitendo hicho kiliruhusiwa ili wanafunzi wapate kuona uwezo wa Shetani juu ya wanadamu na wanyama pia, ili wasikubali madanganyiko yake. Pia lilikuwa kusudio lake kuwaonyesha uwezo wake wa kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya uovu. Ingawa Yesu aliondoka, mtu yule aliyeponywa kwa ajabu alibaki huko akitangaza rehema za mponyaji wake. Matukio mengine yaliyoandikwa pia, binti wa mwanamke wa Misirofoniki aliyekuwa amepagawa na pepo, ambaye Yesu alimponya kwa neno. Marko sura ya 7 mstari wa 26 mpaka wa 30. Kijana ambaye alikuwa akipagawa na pepo na kutupwa motoni na majini mara nyingi ili amharibu. Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 27. Mwenda wazimu alikuwa na pepo ambaye alifanya ghasia siku ya Sabato huko Kapenhamu, ambaye Yesu alimwamuru asimsumbue tena. Luka sura ya 4 mstari wa 33 mpaka 36. Wote hao waliponywa na Mwokozi. Karibu kila tukio Kristo alimwamuru mapepo kana kwamba ni mwenye akili na kuangamiza wasiwasumbue tena. Waliokuwa wakiabudu huko Kapenhamu walishangaa, wakaambiana wao kwa wao, ni jambo gani hili? Kwani kwa uwezo na kwa nguvu hawaamuru pepo nao watoka. Luka sura ya 4 mstari wa 36. Watu wengine walikubali kushiriki mambo ya kishetani ili kusudi wapate uwezo ambao si wa kawaida. Watu kama hao hawakuwa na tatizo la pepo wachafu. Katika watu wa aina hiyo walikuwemo wenye nguvu ya uaguzi, Simoni Magus, Elmas mchawi, na yule kijazi aliyewafuata Paulo na Sila huko Filipi. Matendo sura ya 8 mstari wa 9, sura ya 18 na sura ya 13 mstari wa 8, sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Hakuna watu walio katika hatari kuu, ila ni wale wanaobisha kwamba hakuna mashetani na pepo wachafu ambao ni malaika wa Shetani. Wengi hufuata mashauri yao huku wakidhani kuwa wanafuata mashauri ya nia zao wenyewe. Kadiri tusogeleavyo mwisho wa wakati, ambavyo Shetani anafanya juhudi kubwa ya kuwahadaa watu, hueneza habari popote kwa yeye hayuko. Kawaida yake ni kujificha asitambulikane wakati anapofanya kazi yake ya udanganyifu. Mdanganyi mkubwa huyu huogopa kwamba akijidhihirisha tutamng'amua hila zake, kwa hiyo hajifunui wala njia zake. Hupendezwa sana anapodhaniwa kuwa kitu hovyo, mwenye sura chafu, jiti lisilo na maana. Hufurahi asikiapo jina lake likitajwa ovyo hovyo kimzaa, maana mwenyewe anajifanya kuwa kitu cha ovyo. Kwa hiyo watu hujiuliza, je, kitu cha aina hiyo kweli kipo? Kwa ajili ya ujanja wa Shetani, ndio sababu neno la Mungu hutufunulia siri zake ili tujihadhari naye. Tunaweza tu kupata usalama kwa Mwokozi wetu mwenye uwezo kuliko wake. Kila mara hulinda nyumba zetu na watu waovu, lakini ni mara chache sana tunajihadhari na mashambulio ya Ibilisi ambayo kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuyawezi. Kama akiruhusiwa, atapotosha nia zetu, atafuruga miili yetu, ataharibu mali zetu na kutuangamiza. Lakini wafuasi wa Kristo wako salama katika ulinzi wake. Malaika wenye uwezo mkuu hutumwa kuwalinda. Mwovu
na waovu wenzake hawawezi kupenya katika ngome ambayo Mungu aliwazungushia watu wake.